Amani iwe nanyi ndugu zangu wapendwa. Utabiri wa nyota kutoka kwa Ahishamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamruni Balul. Nyota ya Simba. Kuhisi uchovu usiokwisha. Kupunguza kusema kitu unachokipenda au unachotaka kufanya. Kudaiwa. Kuonekana una huzuni au uoga. Kwa mlioajiliwa kutakuwa na nafasi nzuri ya mapato na mipango mizuri yenye malengo. Nyota ya Mshale. Unahitaji kufanya maamuzi na utaweza, hasa kwa kitu kilichokuwa na ugumu kwako. Kupambania sehemu ya kazi, yaani kuwa na bidii zaidi kutotaka kuharibu. Kuna siku unayoifikiria, ambayo unahisi itakuvurugia mambo. Ni siku nzuri leo, hata bahati ndogondogo kuelekea zaidi kwako. Kupendeza au kujipenda zaidi. Mtu atakushangaa sana. Kutakuwa na ukaribu wa watu kwa upendo kwako. Kuweka nia ya kupata kitu. Baadhi yenu mtakuwa na mawazo sana. Nyota ya Punda. Katika jambo lako la kazi kuna mvuto mkubwa unaovuma kwa pesa. Kuhitaji jambo lifanyike kwa mikakati ya kweli. Kuhisi vichomi na tumbo kuunguruma. Kuelewana vizuri na mtu. Nyota ya Ng'ombe. Kupata usaidizi kutoka kwa mtu mzee. Kuna elimu au kitu utakachofuatilia kiundani zaidi. Kupenda tamaduni za watu fulani. Uboreshaji kuwepo katika maisha yako ya ndoa au uhusiano. Aliyekuwa sahihi ndiye atakayedumu kwako. Utakuwa na mpango wa kununua kitu kipya. Mawazo yako yapo kikamilifu. Kuwazia makazi, pango au nyumba ya kuishi. Utajiweka kuwa jasiri. Kupinga maneno mabaya au ya kulaani. Utakuwa katika hali ya heshima sana. Kuagizia kitu na kupata mara moja. Kutabiriwa umri mkongwe, yaani kuishi sana. Kumuona mtu mwenye mvi, ikiwa ni kijana au mtoto, inakujulisha utafikia lengo. Ulinzi kuwepo kwako na utakuwa na utambuzi mkubwa wenye usaidizi. Pesa ipo karibu yako kwa baraka zilizopo. Kutetea au kufanya utetezi. Nyota ya Mbuzi. Kuliepuka jambo mapema. Mtu anashindwa kukufanyia visa vya kufanya kuachishwa kazi. Kwani utetezi upo karibu yako kuyashinda majaribu, japokuwa ni mengi sana. Kuwa makini na matumizi yasiyokuwa na ulazima. Ishara ya kuona milima mikubwa na mirefu, inakujulisha jambo la ukuu kwako. Kuona mbegu inayoanza kuota, inamaanisha ukuaji wa maendeleo yanayohitaji umakini na kukua zaidi. Kumkumbuka mzazi mwenzako kwa baadhi yenu. Kusita kutoa siri. Nyota ya Mashuke. Fursa inakuja kwako ambayo hukuiwazia. Mtu anajaribu kukuzuia kwenye safari au jambo fulani. Moyo wako kukuuma kukosana na mtu uliyempenda. Kuna mtu hutokuwa na maelewano naye mazuri. Mawasiliano na mtu kuwa hafifu au kusumbua. Utakachokijaribu kitakuwa na matokeo. Kuvumilia tu jambo moyoni. Chuki ya mtu iliyopandikizwa kwako kwa ulongo inaondoka sasa. Nyota ya Mizani. Jambo ambalo litakuwa ni hatari usijaribu kulifanya hata kwa kubahatisha. Kisasi chako na mtu hakitokuwa na faida. Ila unaweza kuumia kwa nishati kubwa ya mpinzani wako. Macho yako yanaweza kuwa na wekundu. Unahitaji kufikiri kabla ya kutenda. Uwezo wako ni mkubwa katika kazi ila hujiamini. Unapokuwa na mtu kimahusiano wewe ndiye huwa sababu kubwa ya kumnufaisha. Utajua ulipoteza muda kwa jambo. Kutamani kulia. Maisha ya ndoa yanakaribia kwa baadhi yenu. Nyota ya Mapacha. Kwa mara nyingine au ya kwanza utapendezwa na kufurahishwa na kitu. Uhusiano au ndoa kuwa na uimara. Mtu kuhitaji mbinu fulani kutoka kwako. Ikiwa unapitia changamoto kwa sasa, tambua kuna kikwazo kikubwa kwako chenye kuzuia heri zako. Mapacha. Migongano na watu ya kutoelewana kuna sababu nyuma yake. Usijihisi kuonewa, ila kuna ukweli unaokupinga. Jaribu kufanya jambo la uokozi kwako. Ujauzito wa mtu utakuwa wenye kumsumbua sana.
Nyota ya Ndoo. Utapokea nguvu kubwa mikononi mwako. Utaweza kutekeleza kitu kwa ustadi. Kuponya kwa nguvu zilizopo kupitia kitu fulani. Na kupata kitu zaidi. Manung'uniko yako ya moyoni yanakufungukia jambo moja moja lenye ulazima. Matukio kusikika sana au jambo la mtu kuvuma kwa ukubwa. Utapata taarifa ya mtu kuumwa sana. Kumwadhibu mtu ndotoni. Ni taarifa ya kweli kwa adui yako, ambaye atapata maumivu kwa kusababisha jambo baya kwako. Nyota ya Nge. Utapata msaada mkubwa kutoka kwa familia yako. Kujua kuwa mtu ana makasiriko au manung'uniko. Sema ukweli ili uwe huru. Furaha inaingia ndani mwako kwa ishara ya kiumbe chochote kuingia ndani. Kukohoa sana. Kuna uhusiano wa mtu utavunjika ghafla wakati wowote. Taarifa hiyo itakuumiza. Kwa upande wa mahusiano yako yatakuwa na uokozi ili kuwa sawa. Ulichopangiwa ndicho kitakachokufikia. Nyota ya Samaki. Kupata mawasiliano na wengi. Mashirika ya kigeni kuwa katika mpango mzuri kwako kwenye kazi. Jambo unalotaka linatimizwa. Mapenzi yako kwa mtu yatakuwa na ukuaji mzuri. Kuhitaji ushauri wa jambo. Nyota ya Kaa. Kupata nyongeza ya kitu. Kufikia mipango mizuri na mtu. Akiba yako itakunufaisha. Ikiwa kwenye kazi za kiserikali utapata mapato makubwa. Nuru inakumulikia na kupata haki yako yoyote iliyopotea. Sifa kubwa kufikishiwa. Utafanya kazi yenye malipo makubwa. Baadhi yenu kupata maumivu ya mbavu. Kupata jeraha la moto. Utakuwa huru kuondokana na majaribu. Mtu ataacha kukuzungumzia. Utabiri huu unatoka kwa Ahishamshi. Usiache kusubscribe channel hii ya Ahishamshi, kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.